niwaelezee kisa cha Naamani. Naamani huyu alikuwa jemadari hodari, lakini alisumbuliwa na ugonjwa wa ukoma, akahangaika hapa na pale lakini hakupona. Nataka niwaelezee kisa cha Naamani. Naamani huyu alikuwa jemadari hodari, lakini alisumbuliwa na ugonjwa wa ukoma, akahangaika hapa na pale lakini hakupona. Nyumbani mwake palikuwa binti Muisraeli, Bwana naye akunyamaza akapasha habari. Eti nyumbani, nyumbani kwetu kuna nabii, wana wangu wakimuona naye atapona. Nyumbani mwake palikuwa binti Muisraeli, Bwana naye akunyamaza akapasha habari. Eti nyumbani, nyumbani kwetu kuna nabii, wana wangu wakimuona naye atapona. Habari kafunga safari na vitu vya samani, kaenda huko Israeli kwa imani kubwa. Elisha kamwambia nenda Yordani kajichoje mara saba, na pale pale utapata uponyaji mkuu. Naamani kaanza safari kwenda Yordani kwa imani kubwa. Naamani kaingia Yordani moja, mbili, tatu, akabaki yule yule, nne, tano, mara sita, akabaki yule yule, moja, mbili, tatu, akabaki yule yule, nne, tano, mara sita, akabaki yule yule, saba, mara ya saba, mwili kageuzwa kama ya mtoto.